Mwendo wa saa 3 asubuhi ya leo, picha hizi za mwanagenzi zilinasa ndege ya kijeshi aina ya helikopta M1171E ikiwa hewani, lakini ishara zote zikiashiria kuwa yote hayakuwa sawa, ila kwa kuwa ndege hiyo ni ya mafunzo ya kijeshi, hilo lilisalia kawaida kufanya mizunguko kadhaa. Lakini baada ya mizunguko hiyo ikawa yote hayakuwa sawa, na dakika 20 baada ya saa 3 asubuhi ambalo alikutarajiwa likatendeka, ndege hiyo ikaripotiwa kuanguka eneo la Oletepesi Ngong katika kaunti ya Kajiado. Na punde tu baada ya kuanguka, ndege hiyo aina ya helikopta ikalipuka na kuwaka moto mkubwa. Taarifa za awali zikiashiria kuwa maafisa wa jeshi 10 waliokuwa kwenye ndege hiyo waliaga dunia papo hapo, huku 13 wakipata majeraha mabaya zaidi na kuokolewa katika eneo la mkasa. Jeshi la Kenya kupitia kwa taarifa yao mapema hii leo likithibitisha ajali hiyo, na licha kukiri kuwepo kwa maafa, msemaji wa jeshi Kanali Zipora Kioko akielezea kuwa wote walionusurika walisafirishwa katika hospitali ya kijeshi hapa jijini Nairobi. Hata hivyo, jeshi la Kenya alikutoa takwimu rasmi za ajali hiyo, idadi ya maafa na majeruhi kiripotiwa na naibu kamishna wa kaunti ya Kajiado Magharibi, japo kwa matukio ya eneo la mkasa, ila si kwa thibitisho rasmi la kijeshi. Kulingana na taarifa, ndege aina hiyo huwabeba abiria fikia 26. Tayari maafisa husika wa ajali za ndege wanaendesha uchunguzi kubaini kiini cha ajali hiyo, huku waliopata majeraha wakiendelea kupokezwa matibabu katika hospitali ya kijeshi ya Memorial. Kulingana na walioshuhudia ajali, wanadai kuwa wimbi nzito la vumbi lilipelekea ajali hiyo, kwani inakisiwa kuwa rubani alishindwa kuona mbele. Chris Sambu, Mwale wa Kirk.